Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari na matukio yote yanayotokea hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo kuna mchezo wa ligi kuu kule nchini South Africa ambapo michezo kadhaa itaweza kumenyana. Moja ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa kwa hamu ni juu ya mchezo kati ya Black Leopards ambao hawa watakutana na timu ya Golden Arrows, mchezo ambao utakuwa ni mkubwa sana mida si mrefu kutoka sasa hivi. Muhimu kwako ili mradi kupata huu mchezo, basi subscribe ili mradi upate kutazama. Na kama unavyofahamu, timu ya Black Leopard ni miongoni mwa timu ambazo kidogo ziko nafasi nzuri kwenye ile smagani table ya kuongoza ligi katika ligi kuu nchini South Africa. Kama tunavyofahamu, timu ya Mamelodi Sundowns ndio timu ambayo inaongoza ligi kule nchini South Africa na ndio timu ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri katika kipindi hichi hapa cha ligi au lisebe katika mzunguko huu wa ligi kuu kule nchini South Africa. Na kukumbusha tena usio kwanza kuwa nyuma basi subscribe ili uweze kupata update na matukio mengi kutoka hapa ndani ya Gen X Online TV. Tukukutisha ila kila bao si kabisa. Gen X ni mimi na Gen X ni wewe, kwa hivyo ukisubscribe ukilike utakukutisha ila kila bao na kufanya stories zetu zile zinakwenda yamkini ukiwa unafurahia zaidi na kipi na nilipi ambalo linakuwa linatokea. Hii ni Gen X Online TV. Usiache kusubscribe, like na comment ili uwe kwanza kupata update na matukio mengi kutoka hapa ndani ya Gen X Online TV. Bye. Ciao.